vyote vya jogging kutoka pande zote mkoa wa Dar es Salaam, lakini na mikoa mingine ikiwemo na Iringa, Morogoro, Dodoma, Mbeya. Tujipigie makofi wenyewe. Jogging oye! Jogging oye! Ndugu wana michezo, leo tunakutana hapa kwa jukumu muhimu sana la kiafya ambalo ni tamasha la jogging linalokutanisha wanamichezo mbalimbali nchini chini ya uratibu wa kampuni yetu ya mawasiliano ya EFM. Jogging hii ya leo ina malengo maalum ya kuchangisha vifaa mbalimbali kwa matumizi ya mama na mtoto ambavyo vitatolewa muda mfupi ujao. Pamoja na malengo haya, sisi tunajua michezo ni muhimu kwa afya zetu. Na hakika leo nimefurahi sana kwamba toka asubuhi saa 12 tuko na kijana wetu anayetangaza umuhimu wa jogging na umuhimu wa mazoezi kwa ajili ya afya yetu. Hebu kijana, njoo hapa na bango lako. Asimame hapa. Huu ndio ujumbe wa leo ulioletwa kwetu na kijana wetu. Anasema mazoezi yanafanya tuwe bora zaidi katika kujenga afya zetu, na akili inakuwa imepoa na kufanya mengine yote tufanye kwa ufanisi zaidi. Hajasema mengine mambo gani, lakini anasema tuendelee kujenga afya zetu na kazi iendelee. Huyu ni mtu mwema sana. Aliamua kujitoa, kavaa mavazi yake ya kisanii kwa lengo la kufikisha ujumbe huu kwa wanamichezo na kwa Watanzania wote, akionyesha kuwa michezo ni muhimu. Na michezo sio mpira wa miguu na pete peke yake, hata mazoezi ya kawaida ya kukimbia, kutembea, haya yote ni mazoezi. Kwa hiyo kijana huyu mimi nataka nimpe zawadi yake leo ya shilingi 50 ili shilingi 1050 ili aendelee na kazi ya kutangaza umuhimu wa mazoezi kwa wanamichezo na kwa Watanzania wote. Kijana, hongera sana. Ngoja nikupe zawadi yako. Aya, asante. Kaongeze rangi na mabango mengine, peleka ujumbe kwa Watanzania. Tumpigie makofi mengi kijana mwenzetu. Wanamichezo, nataka nirudie kutoa pongezi. Nasema nataka nirudie wakati wote ninaposhiriki kwenye mazoezi kama haya. Huwa napongeza, na wanaopongeza ni wizara yetu ya afya. Wizara ya afya imetuanzishia jambo jema kabisa na ni muhimu kwa maisha yetu ya kila siku. Na jambo hilo ni mazoezi ya viungo kwa kila siku. Mheshimiwa Umi Mwalimu amekuwa kinara kwenye wizara yake kwa kusimamia eneo hili la mazoezi ya viungo. Tumemwona kwa mara ya kwanza alipozindua programu hii kwenye mbio, kwenye mazoezi yaliyokuwa yanaweza kuhamasisha ugonjwa wa usoji ili tuweze kuupa tiba. Na ndipo siku tulipotangaza kama serikali kwamba kila siku ya Jumamosi nchini iwe ni siku ya mazoezi kwa Watanzania. Tukaanza na jiji la Dar es Salaam kwa kuitenga ile barabara kutoka Kokobichi kupitia daraja pendwa la Tanzanite, Aga Khan Hospital mpaka Ocean Road Hospital, ili kuruhusu Watanzania yeyote kutoka popote kwenda eneo hilo kwa uhuru mkubwa kufanya mazoezi unayotaka. Unataka kutembea, juu yako. Unataka kukimbia, ni wewe tu. Na eneo lile tunaruhusu baskeli tu za mazoezi, kwa sababu baskeli nayo ni sehemu ya mazoezi. Lakini magari yote hayaruhusiwi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Baada ya kuwa tumetangaza hiyo, tukaagiza wakuu wa mikoa wote nchini wahakikishe wanahamasisha wananchi kwenye mikoa yao na wilaya zao wafanye mazoezi na wachague maeneo ya kukutana. Tumefanya hivyo Dodoma, eneo la Chinangali linatumika kwa ajili ya mazoezi siku za Jumamosi na kila siku jioni. Mbeya, eneo la uwanja wa Samora, tumekutana pale kwa ajili ya mazoezi. Na mikoa mingine nayo wanafanya hivyo. Leo tarehe 16 tunakutana hapa viwanja vya Kawe, ambavyo baadaye tutahitaji kukutana wamiliki wa eneo hili ili eneo hili liwe linatumika pia kwa upande huu kuwa ni sehemu ya mazoezi na mikutano mbalimbali. Tarehe 6 niko mkoani Iringa. Wana Iringa tunakuja tarehe 6 mwezi wa 7 kwenye Ruaha Marathon. Kwa hiyo tutakuja kukutana Iringa ili tuhamasishe wana Iringa kufanya mazoezi ya viungo kila siku za Jumamosi au Jumapili kutegemea na nafasi zao. Ndugu wa Tanzania, napoipongeza Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, na wapongeza pia waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wameanza kutekeleza programu hii. Na nataka niwaambie kwa kutekeleza programu hii itawasaidia sana kuwa na raia wenye afya njema kwenye mikoa yao, kuwa na raia watakaoweza kufanya majukumu yao bila tatizo lolote la kiafya, lakini kuwa na raia ambao wanapambana na magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mfumo wa maisha. Mfumo wenyewe unaitwa mfumo bwete, ambao watu wanatembea tu, watu wanakaa tu, wanatembea kwa magari tu, hafanye mazoezi, ni hatari kwa afya yako. Leo hii nimefurahishwa sana kuona makundi mbalimbali ya rika tofauti. Vijana wadogo tumewaona wako hapa, hawa hapa, wale pale. Watu wa umri wa kati ambao ni nyie mlio wengi. Lakini leo tumeshuhudia watu wazima kabisa. Tumefanya mazoezi na mama mmoja, mtu mzima kabisa, ana umri wa miaka 86. Tumefanya naye mazoezi leo. Lakini si wao tu. Tumekutana na watu ambao wameshauriwa na madaktari wafanye mazoezi. Lakini pia nimeona kundi la kina mama wajawazito ambao pia na wao wanashauriwa kufanya mazoezi ili waendelee kuwa imara zaidi. Na tunao, tumemalizana nao, wako hapa. Tuwapigie makofi mama zetu kwa kufanya mazoezi leo. Nataka niwaambie Watanzania, ili uishi ukiwa na uhakika wa mwili wako ni kufanya mazoezi. Mazoezi yanasaidia kukausha mafuta yaliyojaa kwenye mwili wako na kukufanya kuwa imara zaidi. Mazoezi yanaimarisha misuli ya mwili wako kuwa imara kwa kufanya kazi zozote zile, kama vile ujumbe uliotolewa na kijana wetu. Lakini anaimarisha viungo vyote, magoti, ankle joint, kwenye mikono, viuno, lakini mikono yote, shingo, linakuwa limetulia na unakuwa na uhakika wa kufanya kazi zozote zile. Mazoezi kwa maana michezo kwa afya yako ni muhimu na ndio njia pekee. Kweli wapongeze vikundi mbalimbali vya jogging kwa kitendo chenu cha kuanzisha makundi ya jogging. Hiyo ndio njia sahihi ya kufanya mazoezi ya viungo. Na jiji la Dar es Salaam linaongoza kwa kuwa na vikundi vingi sana vya mazoezi. Hongera sana, jipigieni makofi wenyewe. Kila wilaya ina makundi yake. Temeke, Kigamboni, Ilala, na wenyeji hapa Kinondoni na ndugu zetu wa Ubungo, kuna makundi mengi sana ya mazoezi. Lakini ziko taasisi ambazo zimeanzisha makundi ya jogging. Nimeona pia kundi la Mwananyamara liko hapa. Ala. Lakini kuna kundi linaloitwa One Strong Online TV, na wao wana kundi lao. Kiss FM na wenyewe wana kundi lao hapa. Clouds wako hapa. Nimeona pia Wasafi FM nao wako hapa. Na makundi mengine mengi ambayo yako hapa. Jipigieni makofi na michezo wote popote mlipo. Kuna ndugu zetu wa Iringa kama nilivyosema awali wako hapa, Morogoro wako hapa, hongera sana, na Dodoma wako hapa. Hii ndio njia pekee ya kuwa na afya njema. Niwapongeze sana na niwasihi muendelee kufanya mazoezi wakati wote. Ndugu wa Tanzania, wana michezo. Michezo kama tulivyosema ina faida kwa afya zetu. Na leo hii tuko hapa kwa ajili ya michezo hii, na naambiwa shughuli hii inakwenda mpaka saa 12 jioni. Na kwa hiyo basi, baada ya mimi kutoa neno hili la serikali kwenu, basi muendelee na akina Misondo na huku mnafanya na mazoezi. Kwa kucheza akina Misondo na yenyewe pia ni mazoezi vile vile. Misondo oye. Wale zile nguo sio amezitoa wapi? Sio ameokota hapa Kawe. Lakini ndio usanii. Hata nataka niwaambie nini serikali yenu inafanya kwenye eneo hili la kuhamasisha mazoezi chini ya Wizara ya Afya. Serikali hii ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhasana, moja kati ya mikakati yake ambayo alishaianza na anaendelea nayo na ataendelea nayo ni kuhamasisha Watanzania kwenye kushiriki katika michezo mbalimbali. Nyie wote ni mashahidi. Leo taifa letu linapata heshima kwa kuwa na vikundi, michezo mingi inayocheza mpaka ngazi ya kimataifa. Tumeona michezo kadhaa ambayo imeunda timu za taifa, wanaingia mpaka kwenye mashindano ya kitaifa na kimataifa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili ameanza yeye mwenyewe kwa kuwatia hamasa wana michezo wetu. Alianza kwa football kwa kutupewa fedha goli la mama. Lakini pia amekutana na makundi mbalimbali ya wanamichezo pale Ikulu kwake. Si wanamichezo wa michezo tu, hata wanamichezo wasanii. Na amemudu pia kusafiri nao kwa lengo la kuwatia hamasa ili waweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kimichezo kwa ajili ya kushughulisha mwili. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameendelea kuwekeza kwenye maeneo ya michezo. Nichukue mfano wa mpira miguu. Ametoa mabilioni mengi yatumike kujenga viwanja vipya vingine viwili Arusha na Dodoma. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Hussein Alasan Mwinyi kule Zanzibar ameufanya maboresho uwanja wa Amani, leo umekuwa wa kisasa mno, na kujenga viwanja vingi vya mazoezi. Na bado anataka kujenga viwanja vingine kando kando ya pwani ya bahari ya Hindi upande wa pili kwa ajili ya kuongeza viwanja vitakavyohusika kwenye michezo ya Afcon. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekubali ombi la shirikisho la mpira Afrika la kutumia Tanzania kuwa wenyeji wa michezo ya Afcon mwaka 2017. Kitendo cha kukubali taifa letu kuwa wenyeji wa michezo hiyo, Mheshimiwa Rais anafungua wigo kwa Tanzania kutumia fursa mbalimbali tunazoziona wenzetu wanazipata kwa kushiriki na kuwa wenyeji wa mashindano makubwa kama hayo mwaka 2017. Ndugu wa Tanzania, tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kushiriki kwenye mazoezi, kwa kuunda vikundi mbalimbali vya michezo mbalimbali. Unaweza kucheza netball, unaweza kucheza basketball, unaweza kucheza golf, cricket na michezo mingine, riadha. Yote hiyo ni michezo. Lakini hii ya leo ni mazoezi ya viungo kwa ajili ya kujiweka vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu ya awamu ya 6 itaendelea kusimamia michezo kwa jumla, lakini pia na eneo hili la mazoezi ya viungo chini ya Wizara ya Afya kwa pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kwa kuwa Watanzania mmepokea jambo hili kwa mikono miwili, na mimi niwahakikishie kuendelea kutia hamasa zaidi na wengine wengi zaidi waendelee kujitokeza kushiriki kwenye michezo yetu. Ndugu wana michezo, najua sasa mna hamu ya kusikia upande wa pili kwa wasanii. Nataka nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri kwenye ushiriki wenu wa michezo kila siku, lakini pia niwatake wa viongozi wa vikundi vyote vya jogging kuendeleza vikundi hivyo, na muende mkasajiliwe kwenye halmashauri zenu, mtambulike, kwa kuwa pamoja hiyo mnatengeneza mazingira ya fursa nyingine za kiuchumi. Vile vile mnaweza kutumia jogging yenu ambayo mmesajili kwa kikundi cha ushirika, kikundi cha uwekezaji, kikundi cha biashara, kama kweli mmesajiliwa kupitia idara ya maendeleo ya jamii ya kila halmashauri, lakini pia idara ya utamaduni na michezo ya kila halmashauri. Kama ambavyo kikundi cha Kija cha Kinondoni kilivyojiandikisha pale Kinondoni na kinatambulika, na jina hili limeenda mpaka baraza la michezo, maana kinatambulika rasmi nchini, na ndio kwa sababu kinakuwa huru pia kutangaza fursa ya kufanya mazoezi. Kwa vikundi vyote ambavyo tayari mmesajili au kama mjasajili, nenda msajili. Na niwaagize sasa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wafanye mapitio ya vikundi vyetu vyote vya jogging katika kila halmashauri zao, ili wawatambue, wawaunge mkono, waenda wakawasikilize, wasipate maoni yao, waingie pia kwenye, waongoze pia kuingia kwenye uchumi, lakini pia na mazoezi yao kwa kuona kushiriki nao pamoja kufanya mazoezi. Michezo oye! Vikundi vya jogging oye! Serikali yetu oye! Mama yetu Dr. Samia oye! Dr. Philip Mpango oye! Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi oye! Na washukuru sana EFM kwa kuratibu zoezi hili, na hapa mmeahidi mtaratibu zoezi nyingine zitakalofanyika Kokobichi, lakini mtaratibu zoezi nyingine la kwenda mikoani, na mtatangaza hapo baadaye. Na mimi nawapigia debe twende mikoa ya kusini huko, twende Ruangwa tuanze, na mimi taanza kufanya maandalizi ya kuwapokea EFM. Najua EFM kija nyie wana Ruangwa wote watakwenda kwenye mazoezi. Hongera sana EFM, hongera sana wizara yetu, hongera vikundi vyote, jipigieni makofi. Asante sana kwa kunisikiliza. Na sasa jamani, tumpe maua yake Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikono juu, tumpe maua yake. Asanteni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru na nikunyanyue sasa tuelekee kwenye jukwaa la pili ambako kutakuwa na shughuli ya kutoa mabegi kwa kina mama wajawazito kama ambavyo mmemsikia mkurugenzi wa biashara. Kwa hiyo wako kina mama wajawazito watawakilisha kina mama wengine wa Tanzania, lakini pia kutakuwa na zoezi la ugawaji wa certificate na tutapata picha ya pamoja kwa baadhi ya viongozi. Kwa hiyo mheshimiwa, haya, naomba Jessica Mwanyika, meneja wa matukio wa EFM, tuwasogeze akina mama zetu wajawazito waweze kuwakilisha akina mama wengine kwa ajili ya kupokea delivery kit ama mabegi ya siku ya kujifungulia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi akina mama tunaelewa sana umuhimu wa begi hili. Begi hili ndio linafanya mimi, wana jogging na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu leo tuko hapa, kwa sababu linafanya kazi kubwa sana kina mama wakiwa katika maeneo ya kujifungulia. Na kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Waziri Uumi wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha akina mama wanapunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Kwa hiyo juhudi hizi zinafanyika pia na EFM pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunamrahisishia mama huyu anapofika wakati wake wa kumleta mtoto wake duniani, basi awe katika mazingira rafiki, pamoja na juhudi ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha inatengeneza mazingira rafiki ya kujifungulia, ikiwemo kusambaza maeneo yote vituo vya afya. Mheshimiwa Umi, hongera sana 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 kwa hili. Baada ya zoezi hili, nitaomba sasa, kuna vikundi ambavyo vitapatiwa certificate, lakini nitakuwa na vitaja. Nikitaja naomba mwakilishi wake aje haraka. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni baadhi tu ya kina mama ambao tumeona wawakilishe kundi kubwa la kina mama ambao watapokea mabegi haya. Naomba ni waite Iringa Jogging Club kwa ajili ya kuweza kupata certificate. Wakati huo chama cha jogging manispaa ya Morogoro naomba msogee. Lakini pia kuna wakilishi wa Kinondoni Jogging Association, naomba msogee kwa ajili ya kupata certificate. Naomba twende haraka. Haya, asante. Kinondoni Jogging Association, naomba muwe tayari pia kwa ajili ya kupokea certificate. Asante sana Morogoro. Tunawashukuru sana sana sana, mkawe chachu ya kufanya mazoezi mkoani Morogoro. Kinondoni Jogging Association, naomba usogee. Asante sana. Kumshika Waziri Mkuu kazi ndogo wewe. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru. Lakini pia mkurugenzi wa biashara, naomba atakukabidhi picha. Kuna kijana ambaye ametengeneza zawadi yako kidogo, ukishaipokea tunaomba uifungue tuione, na muombe huyo kijana kama yupo viwanja hivi asogee. Mkurugenzi wa biashara Dennis Busurwa, naomba umkabidhi Waziri Mkuu zawadi yake. Asante sana. Haya, tunaomba tuitoe. Wanasema kule mtaani, fungua kilichomo. Haya, makofi jamani kwa kijana aliyemwandalia zawadi Waziri Mkuu. Sasa hapo mimi sihitaji ugomvi. Mheshimiwa Waziri Mkuu ndo yeye. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni ukumbusho wa siku ya leo katika tamasha hili la jogging. Na haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu anataka picha na aliyemchora. Naomba wapiga picha. Haya. Haya. Asante sana. Nashukuru sana. Wizara ya Afya, Waziri Umi ananikonyeza hapa, anasema nao wana jambo. Odo huwa atoki mikono tupu. Basi, lakini waziri ananiambia kwamba itawasilishwa ofisi ya waziri mkuu, japo tungetamani sana mheshimiwa waziri mkuu aweze kuipokea hapa na wananchi basi wangeweza kuiona wana jogging. Mheshimiwa waziri mkuu, ni kuombe tupate picha ya pamoja. Nitaomba waziri mkuu aketi, nitaomba waziri umi aketi, mkuu wetu wa wilaya aketi, mkurugenzi wa biashara wa EFM aketi. Haya, na mdhamini wetu Watercom, mwakilishi, meneja masoko, tunaomba mketi mbele. Alafu makundi nitakayoyaita basi yaweze tutaanza na picha ya waziri mkuu. Na kutengeneza afya lakini pia kujenga uchumi wetu. Kwa hiyo tutaanza na jogging ya Kinondoni, jogging ya Kinondoni Association. Haya, wapiga picha mtaniambia. Msuva tuko poa? Haya. Haya, asante sana. Viongozi wa EFM Jogging Club, naomba msogee haraka twende na muda. Viongozi wa EFM Jogging Club, naomba msogee. Asanteni sana mheshimiwa waziri mkuu. Hawa ndio viongozi wa EFM Jogging Club. Kwa takriban miaka 9 bado tunalisongesha na tunaendelea kuahidi kwamba tutafika Ruangwa. Asanteni sana. Baadhi ya viongozi wa EFM na TVE wakiongozwa na meneja ya matukio Jessica Mwanyika, naomba tuwahi. Wafanyakazi wa EFM, timu nzima ya matukio, naomba msogee. Hizi picha ni nadra sana. Hizi picha ni nadra sana, naomba tuende na muda. Baadhi ya viongozi wa EFM na crew nzima ya walioandaa tukio hili wakiongozwa na Jessica Mwanyika. Mheshimiwa, nakushukuru sana sana kwa picha hiyo, na bila kwa umuhimu wake nimeambiwa ukifika sehemu usipomtambua mwenyeji wako unaweza ukalala nje. Naomba niwaite viongozi wa chama na serikali wa kata ya Kawe na serikali ya mtaa wa Kawe wakiongozwa na mwenyekiti Raia, karibuni sana. Tuomba twende haraka. Haya, wapiga picha naamini mko tayari. Na muomba mkurugenzi kutoka Wizara ya Afya, tunayo kampeni ya mtu ni afya, na hiki tunachokifanya ni afya na kampeni hii itawafikia. Naomba tuipokee kwa mikono miwili. Mkurugenzi, naomba nikukaribishe. Na jezi hizi nadhani mmeziona huko kwenu. Mtu ni afya, waliovaa jezi hizi kutoka Wizara ya Afya, naomba uwakilishi wenu mpige picha. Asante sana Mrisho Mpoto, balozi mhamasishaji mzuri wa masuala ya afya, mwana mziki, mzee wa kugani, naye yuko hapo akipata picha ya pamoja na mheshimiwa waziri mkuu. Leo amevaa viatu na mheshimiwa waziri mkuu kamuuliza vipi leo, huenda amekosea njia. Haya, ni kushukuru sana mheshimiwa waziri mkuu. Sasa